Hosea, verse 10. I want us to, you start first in English. Read first in English. Verse 10. The princes of Judah were like them that remove the bound. Therefore, I will pour out my wrath upon them like water. You know, scared. The princes of Judah were like them that remove the bound. Therefore, I will pour out my wrath upon them like water. Kiswahili? Kiswahili nasema, wakuu wa Yuda ni kama watu waondoao alama ya mpaka, nitawamwagia ghadhabu yangu kama maji. Nitawamwagia ghadhabu yangu kama nini? Kama maji. That's the word of God. So, we want to see what is it to remove the bound. What is it to remove the bound? So to remove the bound here, the princess of Judah broke down the bound in a fourfold manner. One, they took away other men's estates. God appoints them men their bounds and estate, therefore it is not in the power of princess to take them at their pressure. You see now, zile dhambi tunaona ambaye zimekithiri katika wakati huu, they were the same sins ambaye wana wa Israeli walikuwa nazo. Walikuwa me broke bound, kumaanisha, there is a law ambaye Mungu ameweka. Na hii sheria inasema namna gani? That we are going to own lands. God has given, all the land is God's. But the law of the land imealao watu wawe na nini? Na their own lands. But how watu walikuwa mefika pale, walikuwa mefika in a point that because of money, wana oppress the poor. Their lands, wana nunua at a through high price because of poverty. There was what we call, hawa walikuwa na kitu, likuwa tunaita inheritance. Inheritance ilikuwa, katika vile the land of Canaan ilikuwa divided. The families, after 50 years, kama wameuza, ilikuwa Jubilee. Munafanya nini? Munarudisha. Mulikuwa munarudishia. Yule ambaye alikuwa nuwa hiyo ukoo ambaye waliuza hiyo shamba. Hata kana kwamba alikuwa na mnagani, you have to return that land. Hata kama ni mtoto moja mebaki in that family. Unarudisha hiyo family. Lakini sasa walikuwa wamefika pahali, hata hiyo sheria inafanya nini? Haifanyi kazi tena. Kwa sababu ya nini? Ya corruption. Sheria ni kwako, lakini wafuati. Wanakataa. That's one thing. If you read Isaiah 123. Waasi na rafiki za wevi, kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawa mpatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawasawisili. Kiingereza? Thy princes are rebellious, are the companions of thieves. The companions of thieves, eh? Even loving gifts, and follow after words. They judge not the fatherless, neither do the cause of the widow come unto them. That is it. The leaders, they were companions of thieves. That's the word of God. So, if we are going to label our leaders today, do they fit there? Yes. They fit. How often do we hear about corruption? Watu wameiba pesa. Because wakati unasema, the leader, the prince had no bound. Nikumaanisha, even if you employ
a politician or a leader, he has not bowed ya pesa zake. The little money ambaye amepatiwa amanage for the poor, anafanya nini? Anaikula. That's where they were. Everybody was for himself. And that's what is happening today. Walikuwa hivyo. That's the word of God. The lead, the princess, the leader, the governors, the judiciary. Unakuta mtu ambaye kabisa amekosa ako na yani yule ambaye ameiba kuku ndio peke yake anafanya nini? Anafungwa. Wale wameiba mamilioni. Unakuta hiyo kesi kuna investigation ifanywe. Na pesa zimefanya nini? Zimeenda. Investigation inafanywa tena unakuta ni pesa nyingine tena inatakiwa ikuliwe. Maana kwa nyatafanya investigation tena watakula tena pesa ya nani? Yeah, they're that poor person. Now the same people wanaweka this commission, they know that when you atakalia pale commission ni pesa. So they'll be very happy forming commissions. Ni pesa ya watu wanakula. For example, jana niliona kitu ambaye nikashanga. Hata nikashindwa kweli sometimes. Watu sijui wanafikiria namna gani. Huko Nakuru. Maji ilikuja ikaingia katika mashamba ya watu. Maji. Eh. Paka wakawa hawezi kulima hawezi kufanya nini. Sasa hiyo mashamba huko hiyo maji kuna samaki zimeanza kubreed huko. Sasa watu wanaenda kuteka hizo samaki wakiusa. Sasa ati serikali inasema ati wasitege samaki. Sasa nikashindwa what is all this? Eh? Watu wa white drive wanasema ati hiyo ati niko ati ni samaki ni za serikali. Hata nikashindwa naye hata mapo ingine unashindwa wewe watu wanaelekea wapi? Hata hiyo inasemekana iko na sumu wasikule ndio maana wanakatazwa. Nao wanauliza kwa nini mbeleni ya wapo hawaku na ukiongea tu ya masaa. Kwanza wanasema kuna wakubwa hata wamekula hizo samaki. Sasa sasa you know ndio nimesema do you happen in already yani Mungu anasema they have no bounds. Yaani wanafanya mambo haphazardly. They broke all bounds. That is, they break all laws and liberties. They will not be bound by laws, saying that laws were made for subject, not for princess. Unasikia? Ati sheria, walikuwa hakuna sheria, mpaka sheria zilikuwa ziani, they were for the poor, but not for the for the rich. Is it not happening today? It is. Sheria ni za wale wa, yani wale wako chini sheria ni zao. Lakini ukiwa wewe umepata pesa, wewe you are not under the law. Sheria ikufungi. You can walk out with billions of money mpaka unashangaa. You know, mambo mengine ni mazito sana. Hata kuyaongeza zingine hata unakosa the word to say. But the word of God, the things to be happy is that the word of God inakwambia the same people princess walikuwa namna gani? Hivyo hivyo tu. Walikuwa hivyo hivyo tu. They broke the bounds of religion. You see now, they broke the bound of religion. You see mtu kama Ahabs. Ahabs yeye analeta hata anaoa mabibi kutoka heathens. Wanajenga temple of heathens in Israel. They don't care. They broke the religion. Sahi. The leaders we have today, they don't care. Hata akienda kwa kanisa, yeye anaenda anasema anaenda kusaidia kanisa, but is anatake corruption in the church. Wanajua kabisa corrupted money haitakiwi kupeana katika nyumba ya Mungu. Wakijua kabisa hii pesa utaifanya kwa njia, utaipata kwa njia nzuri, utakiwi kupeleka pesa kwa tunaenda kutoa pesa katika nyumba ya Mungu. Lakini kwa sababu of their own interest watafanya nini? Watapeleka. Si ndio? Na wenye wanapelekewa watafanya nini? Wanachukua. Wanapokea. Wanasema elimu mwizi analeta wewe mzuri. Wewe mzuri wewe umetufanyia nini? Uleti kitu. So they broke the bones of their own covenants and regard them not.
Such were the corruption of those princes. They broke all sorts of boards, civil, spiritual, covenanting boards. Nothing restrained them. Nikusema, walikuwa wamepata pesa, that wow, there was nothing which could restrain them. They were above the law. Unajua hata saa hii kuna watu wanafanya mambo, they know hata polisi mwenyewe kumshika hawezi. He is so and so. Amefanya dhambi, lakini hawezi fanya nini? Hawezi shikwa. Mtu amefanya makosa, lakini TV, yaani ukisoma katika media, wanasema unknown person. Amefanya hivi na hivi. Ataki kutajwa. Kwa nini? The word of God inasema, they broke all the bounds. Nikusema wao, they can even buy the whole police station zote. Walipe pesa, wanyamaze. Na watanyamaza. But the law of God has no respect of person. Natakiwa, kama ni makosa umefanya, kama ni nani, ufanya nini? Uanikwe. Manake ni sheria? Ni sheria. Lakini sasa utakuja kuona, kuna watu watajwi. Hata wakifanya nini? Nikana kwamba wao, they are above the law. So, hiyo haitakikani. Haitakikani. Inatakiwa watu waadhibiwe. So, what is going to happen? Verse 11. Nasema mdagani. So, hili, Ephraim ameonewa. Amesetwa katika hukumu kwa sababu alikuwa ladhi kufuata ubatili. Ephraim is oppressed and broken in judgment because he willingly walked after the commandments. So here, nataka muone, he willingly walked after the command, not the commandment of God. Najua hapo unaweza kufikiria ati anasema he walked willingly after the command, not the commandment of God. It is a commandment of man. Yaani nyinyi mmetekelezea, yeye anafuata willingly. Lakini sio yale Mungu amefanya nini? Dio hapa anasema Ephraim is oppressed and broken judgment. Tutaona hii kuwa oppressed na judgment inamaanisha nini? Dio taelewa kwa nini anaambiwa he willingly walked after the commandment. Tutaona ni kwa sababu gani anaambiwa he willingly walked after the commandment. So when we say broken in judgment, that is not God's judgment upon them, but in the judgment of their own cause. You see now, they are broken in judgment. Sijui hapo tuelewane ndio mpate the sense. Sio the judgment of God. Tuelewane seriously. It is their own judgment. They are broken in judgment. You know, they cannot judge righteously. Yaani ni watu wamekuwa foolish. In judgment, they cannot judge things. Ni kama hapa sasa tumesema, hii watu wamefukuzwa, maji imekuja, wanakula samaki iko kwa mashamba yao manake walipi, lakini sasa nyinyi mnawaambia tena wasikule hizo samaki. Sasa, you know, utashindwa, yani who is right now? Watu wanafanya nini? Mambo ambayo haielewi. They are broken in judgment. They cannot judge things righteously. You see, by their own magistrates, they were broken and oppressed. You see now, by their own magic, sasa hapo nataka muone. Ephraim here, in a represent the whole of Israel. Watu, wambaye walikuwa natawaliwa na nani? Na Jeroboam? Na Jeroboam. Their, pale tumeona, princes. Princes, wamefuja sheria zote. Sinikuwa hivyo? Sasa wale wako chini yao, they are oppressed. They are oppressed. Kwa sababu gani? Why are they oppressed? Wanakuwa oppressed na nani? Na the princess? Na princess. Kwa sababu gani? Even the princess, wenyewe, they have broken judgment. The people themselves, they cannot judge. Hata wao, they have broken judgment. In which way? In which way? Saa hii, tukisema tunataka kwa direction, nani wanachagua watu?
Siri nini? Mnachagua watu wanachagua nani? Hawa watu wanachagua nani? Hawa watu ambao they have broken the bounds wamekuwa the biggest thieves. Let us call a spade. Yeah? Ndio mnafanya nini? Tunachagua. Ndio mnachagua tena. Sidoneno na Mungu inasema hao watu ambao they have broken the bounds, they have no bounds, they are above the law. Hata wakiiba hawastakiwi, hata wakifanya nini hawastakiwi. Nyinyi wakati mnakuja kuchagua, eh, you have no judgment. Nyinyi nani? You have broken in judgment. You cannot judge. Hamwezi kujudge. What are you going to do? The same people ndio mnafanya nini? Ndio mnachagua, ndio mnarudisha. So by their majesties they were broken and oppressed. Good men were discountenanced, just cause betrayed, the whole court corrupted, and the laws of the land, which should have maintained the bounds, were broken. They were so broken as thing which is broken but not quite spoiled with the fall. Some shapes of it may be made use of. So the generality of them were so broken that there was little right to be had for any wrong commitment. Hata yani they were so broken that hakuna kitu ambaye ingefuata vile itakikana. Mtu akifanya makosa, ukienda the magistrate, they are corrupted. They cannot judge things. Wewe yule ambaye anawachiriwa ni nani? Ni yule akona nini? Na pesa. Hivyo ndio walikuwa. Eh? Wewe ukiwa na pesa hakuna kufungwa, haungefungwa. Haungefungwa. Lakini yule ambaye hana pesa ndio alikuwa anafanya nini? Anafungwa. They could not, yani hivyo ndio ilikuwa. So nani alikuwa anaitisha oppression? Why were these people oppressed? Who was oppressing them? It is their princes. But who made these princes? Them themselves. Wenyewe tu ndio make these princes, ndio Biblia inasema. So the oppression ambaye wako chini yao, ni ile wamefanya nini? Wamejitafutia. Eh, he willing. You see now, hapo ndio unasikia they followed willingly the commandments of men. Walifuata, hakuna kusukumwa, walikuwa wanafuata tu. Mnataka tuchague nani? So and so, and is a thief. Lakini because it belongs to us, ama kuna kitu wanatupatia, sisi wote tunafanya nini? Tunasema ni huyo tu. Tunafanya nini? Wanasema ni huyo, na wanamchagua. So, when they are being oppressed, hakuna pesa, hakuna, zimeibiwa na hawa kubwa, zimeenda, hata mkate inapanda, kwa sababu pesa zote zimewekwa mifuko ya watu. So, hiyo oppression wakati inakuja, kwa sababu of the bad governance ambayo waliweka, na hii bad government, nani waliweka? Ni nyinyi. Juu kama tunaelewana. So, ukisoma Amos 2:7. Amos 2:7. Uone. Nao, utuetea mavumbi yaliyo juu ya vichwa vya maskini na kuipotosha njia ya mwenye upole, na mtu na baba yake kumwendea mwanamke mmoja, hata kulitia unajisi jina langu takatifu. Nasikia? Hebu soma na Kiingereza. That pant after the dust of the earth on the head of the poor, and turn aside the way of the weak, and a man and his father will go in unto the same way profaned by holy men. You see now, they pant after the dust of the earth on the head of the poor. Yani, the head, yani, mambo ya dunia, wako na tamaa juu ya hii mambo ya dunia, under the head of the poor. Nikumaanisha, they oppress the poor so that they can amass other riches. Alafu,
Alafu sasa walikuwa that ilikuwa imefika pahali the father and the son wanaenda kwa mwanamke mmoja. The father and the son walikuwa wamefika wanaenda kwa mwanamke mmoja, baba na nani? Na mwana. Unajua hivyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ilikuwa imefika pahali mambo hii unaona inaitwa sugar daddy na sugar mommy. You see now, a father ambaye anatakiwa kurespect msichana ambaye anatakiwa kuolewa na kijana yake, ndio anafanya nini? Ndio anaenda na yeye. Ndio anaenda na yeye. Huyo msichana akienda na baba na huyo mzee, kesho yake anakuta yule kijana. Anafanya nini? Anaenda na yeye. Is it happening today? That is what's happening. That's the way it was. Yaani watu walikuwa wamefika pahali hata yani age group ilikuwa imefanya nini? Imeisha. As long as mimi have money, naweza enda shika kasichana kadogo kawe my wife. Money ndio ilikuwa inaamua. That's the way they were. That's what is happening. You know, we want to see why these people were rebuked. The same things are there to naona kabisa zina happen. They are supposed to teach us. Because we are children of God. We are not the word, yani, sisi hatuwedi kama watu wa dunia. Watu wa dunia hawaelewi what is happening or what is going to happen very soon. Hawaelewi. Wanaona things are going okay, but they don't know there were people like us ambaye they were doing the same thing. Hosea akiandika hapa, hata tukuwa na majaji, hatukuwa tunajua corrupt judges ni nani. But alikuwa aliandika na akasema vile walikuwa. They are given that job by God to judge righteously for the poor. But they are oppressing the poor. They are sitting on the head of the poor, enjoying the worldly riches. They don't care about the poor. They don't care. Hawako wanajali. And God has kubali hivo. Because wewe mwenyewe, the government is God formation. The president anawekwa pale ndio aangalie the poor. Lakini akiwa wanaenda pale kukaa mastarehe, the poor hapa chini wanalia, then God is not happy. Always inafika pale he is going to rebuke those people. So they did not seek to bring poor men under them, but even after to destroy them, they sought to ruin them, and that by perverting of judgment. They sought to ruin them. Wale ambaye tunaita madaktari, si wamepatiwa kazi? Are they after the poor? Sasa hiyo kwa the poor unaweza tibiwa pahali? Eh? Yeah? Pesa. If you don't have money, utakaa kwa beji ukufia hapo. Utakaa kwa beji ukufia hapo. Daktari akipita hapo, hauna deposit. Money is fast. They never thought, hakuna mtu anafikiria juu ya life. So ukisoma Amos 5:11, Amos 5:11. Basi kwa kuwa mnamkanyaga maskini na kumtosa ngano, nyinyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake. Nyinyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake. Hebu sema kwa Kiingereza. For as much therefore as your treading is upon the poor, and ye take from him burdens of wheat, ye have built houses of hewn stone, but ye shall not dwell in them. Ye have planted pleasant vineyards, but ye shall not drink wine from them. Nasikia? Kwa hivyo kuoneshana hii mambo ya utajiri kileleshwa sijui wapi, manyama juu majumba mazuri yalikuwa? Yalikuwa kwa wana wa Israeli. That is Amos. Nyinyi ambao mmejenga majumba mazuri ya mawe, ambao mko na vineyard. Saa hii tuko na manyumba, ukienda hili ya Rundo unakuta manyumba ambayo iko na kahawa, vineyard. Si ndio? Manyumba mazuri sana. Ambaye kabisa kabisa hawa ndio presence, ndio viongozi. Ndio watu ambaye ni matajiri katika dunia ama katika nchi. Walikuwa namna hiyo. So wakati ilifika, yani the rebuke of God ilifika, waliambiwa namna gani?
hamtafanya nini? Hamuta zilara zilio anaambiwa. You have them, lakini hamtafanya nini? Hamtalala. Muta bana hiyo mizabibu yenye mmepanda. Hata hiyo mizabibu ambayo mmepanda hiyo hamtakula. Maana yake wakati wa Mungu mfanya nini? Umefika na mtafanya nini? Juzi nilienda pale nyingine nilikuwa mpaka mama ambaye yuko hospitali nikatembea na huko. Nikaona yani kuna watu wanaishi. Unaona mtu wako na kama eka 5. 5 acres. Kanyumba kamoja. Hiyo nyingine yote ni kichaka tu, ni miti imekaa tu hivi. Eh? Sasa nikasema kweli, eh? Mtu wako na eka 5 na ni hapa tu hapa hapa Kagemi ile hiyo sasa hapo chini hapo. Na kuna watu wanalia kabisa wanatafuta pahali ya kashamba ya kulima angaa apate pahali anaweza hata pahali ya kukaa. Huyu alikuja akachukua kichaka anakaa. Huko ameweka maumbo tu unasikia zikilia huko ndani. Eh? Nikaona umbo zimetolewa zimenona kama hata kama nguruwe maumbo. My friend nikasema kweli hii dunia iko na wenyewe. Iko na wenyewe. There are people ambaye ukiangalia compound unaona gari kama 5 zimepakiwa hivi. Na wewe unauliza kama bicycle ya kwenda pahali. So this was the situation in Israel. It was the situation. It ni Amos anasema. So it has always been happening in generation. Lakini when the time of rebuking came, anasema namna gani? Mtaziangalia na macho. Na macho. So mwalimu, hapo anasema mdoe. Hapo kwa sababu anasema mdoe. Hamtakaa. Hamuna to dwell. Unaona hapa here dwelling. Kulingana na vile naona. Dwelling hapa ina ni kama pia inaonyesha kama ukiona mtu tajiri, a very rich person. Tuchukue kama kina hata tusiseme majina. Unasema jina. A very rich person. Huyo mtu a billionaire ama a governor. Ako na nyumba gapi? Nyingi. Ako na hiyo nyumba moja? Hapana. Kwa nini? Yeye. Anataka nyingi kwa nini? Amejenga nyingi kwa sababu he want to hear. Ako na nyumba Mombasa. Ako na house nyingine sijui Nairobi. Na nyingine ako na Kishani. Na hata amenunua nyingine dream house. Anajenga sijui wapi. Na hata outside. Outside Kenya. Outside country. Yes. Kwa nini wako na hizo, kwa hizo nyumba zote? Anahitaji zote? Anahitaji. So hapa inaonyesha, you know when the money is coming, Mungu anakuletea pesa na anakupatia fear. Unaona? Sasa huyu mtu kama hizo uliona mambo mengi, huyo mtu ako na manyumba mengi sana. Lakini sasa hii kwa hiyo nyumba ambayo amejenga, he don't dwell there. Ako na fear. Sasa you never hide aishi huko. Kama vile najua nikikutaka kukupata nitaenda kwako. Na ni na hakuna appointment za kibatia atakuwa kunapatikana Wednesday. You are there anytime. So huyu mtu amejenga nyumba ndio hata watu wasijuange analalaga nyumba yake. Lakini hapa usijichukue hivyo kwa sababu tukijichukua hivyo tutaenda njia nyingine. Ni ya kwamba hizi vitu umenyakua. Unataka kujinufaisha wewe mwenyewe. Kwa mahitaji yako wewe mwenyewe. Lakini Mungu anasema kama ni hiyo nyumba umejenga au utalala ndani. Utatoka na utaiacha. Na utaiacha. The meaning is that one. Yaani hii nyumba utaiacha kwa sababu hapa hii ribu kutakuja kuona wale wanapatia ribu nani? Ni hawa wale wa Israeli. And very soon they are going to be taken away. Captivity. Kwa hivyo wataenda. Wataziacha. Na waliziacha wakiziona. Waliwacha. Hamtakaa ndani. You are not kumaanisha unajenga ili ulale ama ukae. Lakini kwa sababu kuna yale maovu ambayo umefanya ndio unufaike na hiyo kitu. Hiyo kitu haitaio unafanya nini? Hautaitumia. I think that is the true meaning. You are not going to dwell there. Wataenda because they went. So na hii yote inakuja, hii yote inakuja kwa sababu gani? Tumesoma Amos gapi? 5:11. 5:11.
So, because he willingly followed after the commandment, you know, whose commandment they followed, the commandment of Jeroboam. Nasikia? Zile commandment ambayo wanaambiwa they willingly followed, ni his commandment za nani? Za Jeroboam. Ni kumaanisha walifuata commandment za binadamu, wakawachana na commandment za nani? Za Mungu. Na hao wote ambao wanaambiwa walifuata, it is both the princess na nani? Na the subject. Wote walifanya nini? So, hapa tunaona, they willingly followed after the commandment. As soon as ever he was commanded, he yielded without any deliberation or consulting with himself, whereas he should have stood out and have rather endured the loss of all than yield to the commands. You see now, wakati watu wameona mambo ni mabaya, for example, watu wakiona hii njia si njia mzuri ambaye hii serikali inatuambia, wanatakiwa kusimama waseme no. Si ni kweli? Lakini kwa sababu ya corruption na pesa, utaona kabisa kabisa watu hawezi kusema no. They willingly follow what their leader are telling them. Regardless, ziko sawa ama they are wrong. That's what they were. And that's why unaona kabisa kabisa all those threatening ambayo wanaambiwa, you must, that lazima watafanya nini? Wataenda. So they then willingly followed after the commandment and thereby encouraged Jeroboam in his wicked design. Wakati a king ama a leader amefanya mambo ambayo ni mabaya sana, lakini wakati anataka achaguliwe awe a leader, mnamchagua. Na yeye alikuwa mwizi ama alikuwa anafanya, he was a very corrupt person. Na nyinyi wenyewe tena mmechagua. What have you, which, yani, ni nini mmepatia, ni nini mmeweka muhuri? Ama ni nguvu gani mmempatia? Hiyo ya kuiba. Eh? Yeah? Hiyo alikuwa nayo. Yeye alikuwa anakifanya, mmemsukuma aendelee. Aendelee mpaka mmemsupport. You see now? So huyo mtu kama alikuwa corrupt, na kabisa kabisa mnajua, na kabisa mnaenda mnamuingiza tena, mnakubali, mnasema we want you to lead us, ni kusema mnamfuatia support. So that's what the people said did. Jeroboam was a very corrupt leader, lakini yale yote alikuwa anasema they willingly followed. So wakampatia nini? Wakampatia nguvu. Walimpatia nguvu mpaka Jeroboam akafika pahali akaanza hata kuweka towers za kuangalia watu ambao wanatoka, yani wanatoka Israel wakienda Juda, wakipatikana wanauawa. Nyinyi wenyewe ndio mnapatia the leader nguvu, mpaka akiingia kwa kiti akijua nyinyi hata, for example, saa hii wakati people wanasema tunataka mwizi, hata afadhali huyo mwizi. Si ni kweli? Si ndio tunasema? So suppose huyo mtu apate kiti akalie. Akiiba mtasema namna gani? No, it is true, mtasema namna gani? Mtasema ni mwizi? Na je, akiwauliza si mlisema mnataka mwizi? Mtasema namna gani? Si mtasema nyinyi wenyewe ndio mlisema you want a thing. So huyu mtu akiingia pale, anaingia pale kwa sababu nyinyi wenyewe mmemsupport, mmempatia nguvu. Kwa hivyo wenye wanataka ingie pale, wanajua yeye atafanya. Kwa hivyo atakana kwamba atafanya hivyo, because there are some who are going to benefit. Sio wote, kuna wale watabenefit through his leadership. So, but the majority, watafanya nini? Wataumia. Hivyo ndivyo ilikuwa wakati wa Jeroboam. So, Jeroboam was willing to have the people enjoy their lusts. Sikiza. So he might be compass his end. He was content to give the people the full indulgement of their lusts, and therefore the baser soul cleave to him. Hiyo ni kumaanisha nini? Jeroboam aliambia watu, nyinyi mnajua nini? Hakuna haja kwenda kuabudu Yerusalemu. Yerusalemu ni mbali sana. Kwenda na mguu. Ati mnaenda kila siku atikwenda atikutoa kafara pale Yerusalemu. We are going to build a temple here at Bethel.
hapa karibu ya vitu kitoka tunaenda pale. Mnaonaje? Eh! Hata kwa huko tunaenda mbali sana. Without judgment, without reasoning. Sasa wao wamefurahi kwa sababu nini? Kwa sababu Disa nilifanya nini? Nimefungua. Lakini hawakujiuliza the word of God inasema nini? The word of God iko inasema namna gani? Eh? Kuabudiwa ni Yerusalemu. Kuabudiwa, my name is in Jerusalem. In Jerusalem. In other place, that's idol worship. Lakini sasa Jeroboamu walijua these people are ignorant. Haya ni watu ambao hata wasomi neno la Mungu. Kwa hivyo nilipowaambia juu ya kuchoka, watasema nini? Wewe huyu ametusaidia. Eh? Long live nani? Mungu ametuonekania. Ah, Mungu ametuonekania. Ametupatia a leader ambaye anajali nini? Masirahi. Sio kama mnaona. Sirahi mnaona? Eh. Umetupatia a king ambaye anaona masirahi yetu, na kwa kweli huyu ndio tutachagua na huyu ndio our leader. Na wakakubali. Wakampatia nguvu. Jeroboamu akajenga the temple. Levite wakasema hapana. Kama ni hivyo, we are not going to do sacrifice this temple, manake we are nini? Levite wote wakatoka wakaenda wapi? Jerusalem. Jeroboamu akasema hapana. Sio wao peke yao watakio wanaweza kufanya kutoa kafara. Wale wanaona wanaweza kufanya kafara wafanye nini? Wakuje. Akaweka watu wengine. Watu wakasema wacha waende. Watu wakasema amen, amen, amen. So it is just like today. Satan has formed a different denomination. Satan sasa hapa ni kama Jeroboamu. Sasa ametafuta njia rahisi sana ya kuabudu. Ya kuambia watu mtabarikiwa, mtafanya nini? Hii mambo mengi ya kufuatilia ukweli vile iko, wachana na, wachana naye. Hii Biblia unaisoma yaani unashinda ukisoma ya nini? Bora wewe umebatizwa? Eh? Na umeambiwa jina lako limefanya nini? Limeandikwa katika kitabu cha nini? Cha uzima. Bas. Wewe basi nini nyingine? Wewe ukienda sana hata ukienda risali moja, wewe umetosheka. Na Mungu atakubali, atakubariki. Angalia na livi amebarikiwa. Angalia na livi alibarikiwa. Sasa wanafungwa macho na mambo hapa duniani. Baka wanashikwa, badala kwenda Jerusalem kuabudu, wanaabudia wapi? Yeah? So it was like that. So the leaders, the presence, the religion. Sasa ukiangalia nani alikuwa sawa? Nobody. Hakuna. Church leaders ndio wao. Levite sio wale wa ukweli. Ni watu wamewekwa pale wa kudanganya watu. Yaani ni pesa. Magistrate walikuwa corrupt. They could not judge things righteously. Politicians ndio wao. So the rebuke, unasikia, I will rebuke you. Mungu, God had to rebuke them. Na ikawa hivyo. Na ikawa hivyo. So, tunasema nini? It is a great judgment for a people to be under oppression. You see now, it's a great judgment of the people to be under oppression. Nikusema, this one is very important. Nataka musikize hapa. It's a great judgment when people are oppressed. Hivyo ni kumaanisha, wakati watu wanalia, serikali hii, hii ni oppression. Lakini watu hawajui, it is a judgment of who? Of God. You are being judged by God. Dungu tunaelewana? Kwa nini are you being judged by God? Kwa nini Mungu anajaji nini? Ni kwa sababu, starting from princess, mpaka nyinyi, you have no judgment, you cannot judge things righteously, even the leaders ambayo mweka pale, it is for your own making, so God is judging you through your leaders, so your oppression, unasema you are being oppressed, ni nani, ni nini, you are being judged by God, because of your foolishness. Yeah, because ya ujinga yenu, you are being judged by God. Mungu amefanya nini? Amewaachilia. So, how Mungu kama angeulizwa, he could have given you righteous leaders. Ni kweli? Manake wako. Watu ambaye kabisa, they are not tainted by corruption. Lakini saa hii, jaribu mtu asimame ambaye hana pesa. And he want to be a president. Wanasema sasa huyu, anaweza ongoza nani? Not because he has ongoza, ni kwa sababu ya nini? Hana nini?
Hana pesa. Hana pesa hizi kubaliwa. Sasa kama hana pesa hizi kubaliwa kuongoza. You see now? So people want those people with what? With money. Na hii money is gotten through corruption. Sasa. So if you are being oppressed, sasa zingine waga najiuliza. Sometimes wakati tulikuwa tunanua mashamba huko huko nini? Maplot huko Kasarani. Hii maplot wakati ilikuwa na gawa, watu walikuwa wananunua 9,000. Ikaja ikafika 100,000. Si ni kweli? Ikaja ikafika hiyo kiwanja sasa ni 4 million. Hiyo kiwanja tuseme haijajengwa kitu. Si ndio? Hebu jiulize hii kiwanja because it's a land open like this. Nini imeifanya itoke 9 million 9,000 ikuja mpaka 4 million and it has nothing. Na yule mwenye hii kiwanja ukienda kumkuta atakwambia unajua viwanja sasa hivi pesa ngapi? Eh? Na amejishika wapi? Hapa. Eh? Na yeye alinunua pesa ngapi? 9,000. Ni kweli? Sasa what has he done? Ndio sasa akile yani 4 million. Ndugu. What has he done? Nataka uone the corruption ya binadamu vile wako wana oppress wengine. Hiyo ni oppression na greediness. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii land he has done nothing. Hiyo ni kumaanisha the poor person kama alishindwa kununua ikiwa 9,000 atakuja kununua. Atakuja kununua. Hivyo ni kumaanisha there is a demarcation wanga inafanywa hii dunia. Kuna demarcation inafanywa by the rich. Ni kusema hawa rich ndio wanaenda wakiongezea. Sasa ikifika 4 million wewe tangaza atataka kuuza. Kuna mwingine anakuambia usiambie mwingine. Zili kweli? Unaambiwa usiambie mwingine inakuja kununua. Nani hawa wanakuja kununua? Ni wao wao tu ambao walifanya hii vitu fanya nini? Ipande. So there is oppression of the poor in all corners. Lakini watu haelewi how they are being oppressed. Ni kusema this poor person, this rich person, ukiangalia hii mijengo unaona huku inajengwa, unaweza fikiria hata watu wati the poor sasa inaonekana siku hizi hata wameamuka. But I'm telling you, utashangaa. The same people ambao wako na pesa ndio wanafanya nini? Ndiyo wananunua wakiongezea. Lakini sio wale ambaye ni masikini. Wale masikini watarimeni pale. The majority. Lakini hii riches unaona pale. Sometimes ukipigiwa hesabu utashangaa sana. Ukute it is a few. Ndiyo wanaoni hii utaji yote unaona. Time you and corruption. Yeah? Kuna kitu ni kwetu kuna kitu ilikuwa anafanya. Samu ya kwa kama unataka kama ni ministry unataka muongee kitu. Naanza kuchunguza sasa ni wapa kuna na mahali nataka kujenga nyumba. Naenda najenga sasa mawe na nini. Alafu naenda namwambia sasa ninachunga hapo tampigia mwambie nani amefanya hivyo. Ukienda sasa hapo mtaongea vizuri kwa sababu kuna kitu umesha njaza pale. That is it. Lakini ukienda kuambia kwa baba ule alinipigia kaniambia sasa kuna harakati ije kwa sababu najua kitu amekuja nacho. That is it. So oppression ndio hii unasikia hapa ikiambiwa. They were oppressed. Oppression inaingia na watu hawaelewi inaingia mna gani. The poor are being oppressed always. Na hii oppression nayo tumeona mna gani. Even these poor, they are being judged by God kwa sababu gani? They cannot use their judgment. Mungu kama angetaka yaani wauze ya judgment, they cannot use it. Wamekuwa tena ignorant. Mpaka watu, mimi nimeshangaa. Ukiambia watu ukweli ambao wanaona, hawawezi kubali. Hawawezi kubali. Wanataka tu yani yale mambo. Yani, they are narrow thinkers. Watu wengi they are narrow thinkers. They are people who doesn't want even to think. And you know, the politicians have taken advantage of the people. Manaka watu wataki kufanya nini? Kufikiria. Ukienda saa hii ukuto wa mama huko ushako wanunulia sukari kiubilibili, bilibili wambio, najua mtu ni nani? Iyo sukari tu peke yake. Hiyo peke yake imetosha. So
It is a great judgment for people to be under oppression. It is a very sad affliction for a nation, family, or person to be under oppression and broken in judgment when good men and good causes are crushed and slighted, and wicked men and bad causes prevail and prosper when man's innocence avail him nothing. You see now, the wicked men and bad causes prevail and prosper. Just yani bad things zile mambo ambaye sio ambaye inatakiwa kuwa ndio inaendelea na ndio watu wanaona macho yao na ndio watu wanafurahia. Ukisoma Solomon Ecclesiastes 3:16 nasema namna gani? I saw under the sun the place of judgment, that wickedness was there, and the place of righteousness, that iniquity was there. That is Solomon, that's Ecclesiastes 3:16. It is a great evil when wickedness is got into the place of judgment. It's a great evil. Wakati wickedness ndio inaenda inaingia in place of judgment. But jara ya kujudge things righteously, you judge things and wickedness ndio inatumika. Lakini sio righteousness. That is a so judgment. Ukisoma Isaiah 54:14 sema na gani? 54:14. Mm-hmm. Utajibichika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa na mbali na hofu, kwa maana haita kukaribia. Mm-hmm. Soma Kiingereza. In righteousness shalt thou be established. Mm-hmm. Thou shalt be far from oppression, for thou shalt not fear, and from terror, for it shall not come near you. You see now, kwa hivyo ukijudge thing righteousness, you shall not come, righteousness and oppression will not be upon you. Kwa hivyo kumaanisha, tunataka kusema, why do we see oppression even in our government? It is because of poor judgment. Because we don't judge things yani righteously. Hatuoni ukweli wa mambo. Hatuwezi kusimama tuseme ati nini. Unajua mimi mwanga nasema, kama ningeulizwa, hakuna haja ya kukampeni ati na pesa, ati watu wende wapatie watu pesa. Ingekuwa ni sera zile mtu amefanya. What yani, somebody can do what? Who are you? Not money. Lakini sasa unakuta tunapenda pesa sana. Money is the things that tunaangalia ndio tuchague wale tunachagua. So all these things lazima tusielewe as we are seeing them. So God has a righteous heart in delivering of men into heart of unrighteous oppressors. You see now, God has righteous heart in delivering of men into the hand of unrighteous oppressors. But manake mtu anaweza kusema kwa nini Mungu akubali watu wale wabaya wawe ndio wanachaguliwa pale? Si Mungu anasema, si mtu anasema kiongozi upatiano na nani? Mungu. Si watu sema wakichagua. And you are very happy saying that. So can kwa nini Mungu basi Mungu anaweza chagua adhifu? Mtu mbaya? No. Yeye anachagua kulingana vile mnafanya nini? Unataka. Nikusema mkichagua ni kama Mungu anafanya nini? Amechagua, nini ndio mmechagua? Lakini kwa sababu mmechagua, tunaambiwa man is a free agent. Si ni kweli? Yile unataka ufanye. Kwa hivyo Mungu wakati amewachilia nyinyi mfanye vile mnataka, wakati mmekaa nyinyi wote mmesikizana, tumesema sawa tutachagua, so is as if God ndio amefanya nini? Ndio amechagua. Na ni nani amechagua? Ni nyinyi. Kwa hivyo kama huyo leader alikuwa mbaya, aoppress nyinyi, mtaraumu Mungu? God is just, yani, wakati you are being oppressed by those poor leaders, ambaye njimu mefanya nini?
umechagua. Hivyo ndio anasema. It is like what you say between the sin and the person. Unajua tukichagua leader akiwa corrupt. Kitu ya kwanza hata sisi we are corrupt. Yes. So ni kama God is making us anatuchukua kwa lake. Sasa anatuma vile tumesema anatuweka kwa fire. Unaona sasa? Anaturudisha vizuri pamoja, atuweka kwa fire. Sasa yule mtu tutachagua. It is she's more than wicked. But yeye ndiye amequalify for being most wicked. So and because after since hiyo dia ilikuwa ya Mungu tungepitia, so God allows that. Kwa hivyo kama huyu mtu wa kumuingiza kwa moto, ni moto unafanya nini? Tunajiingiza sisi. Unajiingiza sana. Tunajiingiza, unajiingiza, unafanya nini? Ukijaza. Kwa hivyo, you are going to be oppressed, lakini nyinyi wenyewe ndio umefanya nini? So, he willingly walked after the commandment. Tunasikia? Yes. He willingly walked after? Willingly. Willingly. Nikumaanisha, huyu mtu alienda after that commandment. Yale alifundishwa na Jeroboamu. Yale mnafundishwa na hawa watu. Yale mnasema ati ndio mazuri mbona kwa hawa watu. Mna willingly. You willingly erect that person. Because this person came with your mind. He yes. Wanasemaka wanakuja na mind ya mwananchi. He came with your mind. Wewe hutaki kuchoka, akajua. Hawa watu nitakabili niwaambia mtu aenda Jerusalem. Sasa unaona wote hapo wanataka kuchoka. Sasa aliwaambia zile vitu, wao walikuwa hawakuwa na otherwise. Walikuwa kama wangepata chance, wangeenda against God. That is it. Lakini sasa hapa mtu ame create njia, anawatengenezea njia sasa ya kukutana na Mungu, so akakuwa ni kama ni moto imewashwa. That is it. That is it. Saa hii kuna watu na wako ambaye wakati kanisa imefungwa walifurahi sana. Walifurahi. Let me tell you. Walikuwa wanaenda kanisa just because ni formality. Sasa wakati kumekuwa na kitu ya kujustify. Sasa huyo mtu hata anasema ai huko siwezi enda because labda alikuwa anasukumwa na bibi ama mtu mwingine. Sasa because kuna reason imetokea, huyo mtu hutaona tena, ame justify himself that kweli kabisa hii kanisa kuna shida. So nataka kusema hivi, umesema kuna wale watu kwenda Jerusalem walikuwa wanaona ni mbali sana. Na kuna mtu alikuwa anaenda huko, hata akienda anaenda tu because of formality. Lakini alikuwa anasema kama tungepata pali nyingine hapa karibu. So wakati Jeroboamu alikuja akasema kuna njia, watu wakasema sasa huyu ndio mtu. Kama sasa ukikuja kuangalia, tuangalie Kenya. Kenya wanasema 2022 tunatoa dynasty. Sasa question wanaulizwa mpaka journalist wanawauliza, sasa umesema dynasty. Na hizi dynasties, Kenya is a democratic country. Ndiyo mtu wawe mkubwa na ndiwe unachagua. Hasa hizi dynasty mnasema msiondoe, zimekuwa in power for 50 years. Nani amekuwa akiziweka pale? Si ni nyinyi. Na hizi bado mtachagua, hazitakuwa dynasty. Manake mtu akiingia kwa power, kwani kuwa dynasty nini? Si kuingia kwa power unakaa, sasa unakuwa alafu na watoto wako unakuwa rich. So kiingia power sasa unakuwa dynasty, ndio kama nao wengine watakuwa dynasty. That is it. So man's authority is not sufficient. Sorry. God is always just. Wakati people are being oppressed, wanakuwa oppressed because of what they have chosen themselves. Hiyo ndio wanga inawaletea oppressions. Since undependent of gives strength to an enemy's side. You see now, wakati sasa nyinyi mnasema Mungu, yani wakati mnakuwa oppressed, is because of the sins ambaye mmefanya. But these sins ambayo mnafanya, at the end of the day, shall never be repented of. Watu wanaendelea mwaka na mwaka, lakini hakuna dhambi wanga wanaona macho yao. Hata wanarepent, hata wanaona makosa yao. Sasa kama vile umesema, watu wanasema dynasty, but all that dynasty, hiyo makosa mliweka, you are continuing, bado hata ile mwingine mtaweka, hamutaweka kwa sababu of knowledge. Sasa tu ni the one dynasty ndio mnaweka. Wanasema hivi,
Sasa wale wamekula sana. Unaona? Hiyo ndio argument kwa huku. That is it. Wale wamekula sana. Sasa tupatie wengine wako. Wengine maskini yetu na yeye aku. Mnasema mnasema mashaba wamekula. Ati amekula. Kwani wale walikula mashaba makapi? Yes. So, a special cause of oppression is people's following of false worship. No. A special cause of oppression is people's following false what? Worship. We never read of Israel's greatest oppression, but when they walked after the command. You see now? Kwa hivyo nikumaanisha oppression, wanga inaendelea ikiongezeka, wakati watu wanaingia in a way of false what? Worship. Manake wakati kanisa imekubalia corruption, ni kumaanisha utakuja kuona even these corrupt leaders nani wanakubalia wachaguliwe. Si ni makanisa? You see now why? Because of false what? Worship. False worship ni kumaanisha yale mambo hata makanisa yanakubali. Unakuta ndio ina misdirect watu. Makanisa yenyewe ndio wote ni kwa pali tumefika Kenya hii yetu. Not, not our country alone. Even the whole world, it is because of the church being not guiding. Amba kusimamo wakikani, wakikanisa. Hiyo ndio nafanya makosa ingie. Kanisa. Kwa sababu ukiangalia mtu kama Jeroboamu, pahali shida iliingilia ni wakati aliingilia nini? Kanisa. He was given the early the nation, lakini yeye ndio aweza kuingia yani kutawala comfortably, alibadilisha njia za worship, akaleta Bethlehem. Akajenga temple at Bethel. Kwa hivyo nikumaanisha yeye ndio alikuwa chanzo ya nini? Ya kuharibu. Wakati alibadilisha the way of worship. So, the way of worship ndio njia ya maana sana katika inchi kunawiri ikiwa watu wanaabudu kulingana vile Mungu anataka. Lakini the moment mmeingiza mambo mengine ya kimwili, bas, that is the start of oppression. Na hapo sasa, hii oppression, ndio sasa tumeona, inaenda to the point of rebuke. Pahali Mungu atarebuke nyinyi na mtachapwa na mtacharazwa. So, our giving too much to men, God often punishes by making them the greatest instrument of our misery. Nasikia? Our giving too much to men, God often punishes by making them the greatest instrument of our misery. Wakati tumejipatiana kwa mtu binafsi, tunaona mtu ni mtu wa maana sana. Without regarding yale Mungu ameweka, to judge him, to judge this person righteously. The same God wanga natumia huyu mtu kupunish sisi. The same person ambaye nyinyi mmengangana mmemweka, yeye Mungu tena utumia the same person to be your misery. Manake ni nini? Ni kusema yeye ata oppress. Mtakuwa oppressed, manake kama ni mtu corrupt, ataingia pale ni corruption. Wale watu watamsalau yeye ni corrupt. Kwa hivyo sasa ametengeneza team yake ambaye watafanya vile wanataka in regards of the poor. Kwa hivyo mtaumia. So, if people will give that to men which is God's due, it is just with God to make them the greatest plague to us. Sasa. Nani ako na swali? Kwa sababu hapa nimeona sasa tumemaliza hiyo verse 11. Now we are going to verse 12, but kwa sababu ya time, we cannot make it. Sasa hapa katika verse 12, ndio tutakuja kuona, therefore, will I be unto Ephraim as a moth, and to the house of Judah as rottenness. So, hiyo ni topic ambaye inataka naye iazue vizuri tuone, how will he make Ephraim as a moth? Yeah? No, therefore, will I be? How God will be a moth? Nasikia? Mungu atakuwa kama moth. Alafu awe ni rottenness. Rottenness to Judah. To Judah. What is a moth? Yeah? A moth ni is a worm.
ni ile inakulaga nini? Ile inakulaga bao ndani. Wamu ndio inakula bao ndani. Inatoa hiyo hiyo wao sikumbuki jina lake, lakini Amoth naye ndio inakula kitu kama nguo, soft things inakula. Tunakuja kuona the difference. Kwa nini atumie Amoth na rottenness? Wacha tu tuangalie hiyo hiyo animal. Mhm.